Kamukunzi oe! Vijana oe! Umefurahi kuona baba? Umefurahi kuona baba? Kitu ambaye itafurahisha baba kuona hapa Kamukunzi leo ni watu wakijiandikisha kama wapiga kura. Hiyo ndio kitu ya muhimu ambaye imetuleta hapa. Kwa hivyo kama mwenzako yuko hapa na hajachukua kitambulisho na hajachukua kura, umlete hapa sasa hivi afanye nini? Hachukue kura, si ni kweli? Vijana oe! Vijana oe! Baba, hao watu wanakupenda bure. Wanakupenda bure. Lakini wamesema kuna vitu ambaye wanataka wakati utakuwa rais, lazima uangalilie, si ni kweli? Kitu ya kwanza baba, hali ya maisha imekuwa ngumu sana hii Nairobi. Bei ya vitu imeenda juu sana baba. Vijana wanataka katika siku 100 ya uongozi wako bei ya unga irudi shilingi 50. Baba, wamesema nikuambie, chini ya siku 100 ya gava ya baba, mafuta irudi chini ya shilingi 50. Na pia baba, ya mwisho wamesema, kwa sababu hii maisha ni fupi baba, watu wanataka kupiga sherehe. Hii kafyu imetulalia sana baba, tunataka kafyu iondolewe. Wangapi wanataka kafyu iondolewe? Hii Kanairo tunataka kupiga sherehe baba. Na wamesema ukate bei ya TEI. Bei ya TEI ianguke, isianguke? Ianguke, isianguke? Baba, wamesema iwe mzinga ya Chrome ama ya Glen isipite 250 chini ya siku 100 ya uongozi wa baba. Wangapi watapigia baba kura, nione kwa mkono. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Kamukunzi. Asante sana.